Nisikia tulianza na Nuru Okanga. Unamtambua? Unamtambua? Yeah. Okanga ni mwana sayansi, anafaa apewe kazi na serikali. Juu alipika ugali juzi, akapea paka. Paka ikarara kwa mabati kipiga kelele ati iko na nyege. Huyo si ni mwana sayansi mkali? Lakini ukiangalia bado ni uji? Unapika ugali unapea paka ugali paka inataka nyama. Hiyo kitu kanisumbua ubongo sana. Lakini hiyo paka bwana. Niko na nyege gani? Tafutiwe kike. Bonga na Sir Newton. Bonga na Sir Newton. Bonga na Sir Newton. Yombo tole tubongo tonge na Sir Newton. Kuzongo tote. Bonga na Sir Newton. Sauti ya Mkenya isikike. Nimekuja na upaya kidogo tuna jeshi moja. Unaona hapo Jakaranda? Tuna jeshi moja tu nisikie inaongea kitu fulani. Na ikanibamba, unaona? So hawa si. Naomba hadi kwanza wapewe kazi. Hao ni wana science wabaya sana. Nisikia tulianza na Nuru Okanga. Unamtambua? Unamtambua? Yeah. Okanga ni mwana sayansi, anafaa apewe kazi na serikali. Juu alipika ugali juzi, akapea paka. Paka ikarara kwa mabati kipiga kelele ati iko na nyege. Huyo si ni mwana sayansi mkali? Lakini ukiangalia bado ni uji? Unapika ugali unapea paka ugali paka inataka nyama. Hiyo kitu kanisumbua ubongo sana. Lakini hiyo paka bwana. Niko na nyege gani? Tafutiwe kike. Haya, tukaenda sasa tukarudi saidi nyingine. Kwa baba yao, wanaitwa nani? Baba yao. Baba yao akasema hiyo unga ya NGO, sijui NGA, GMO. GMO, GMO ni mtu. Nasikia hiyo unga wewe ukiwa mwanaume ukikula unapata matiti. Na kama wewe ni mwanamke unapata makende. Nikanunua hiyo unga, bibi yangu atiki hata yakuwe na makende kidogo. Na mimi nilikuwa na matiti. Tulikula ugali bwana. Hakuna ni nyege tu, yenyewe nyege walisema ni mzuri, unajua? Uwezi amusha na uko njaa. Lazima kwanza ukule ugali ya nyege ndio ukue na nyege uweze kufanya kazi. Kwa hivyo hawa wana sayansi tunawashukuru sana. Waendelee kung'amua na waendelee kuchunguza kabisa. Na watuletee sasa baka mboga yenye inaongeza nyege tena. Ukikula ugali ya nyege na mboga ya nyege. Kwa hivyo serikali wewe rais wetu sina mbaya upongezi kwa kutuletea unga ya nyege. Na wanasema ati ni ya ndovu kuamsha. Nani anajua ndovu inaamshanga aje? Kwani anajua aje? Kwani ashaipatwa na ndovu? Anachunguza ndovu. Anachunguza ndovu, hutaki ndovu hivi ipate ngono. Kila kitu iko na uhuru sawa. Kwa hivyo tuletewe unga ya ngono na tushibe iko sawa. Mimi rais mimi nakupongeza. Nakupongeza. Watetezi oye. Watetezi oye. Ni hiyo tu bwana. Watetezi namba mbili. Watetezi oye. Watetezi oye. Mimi kama handsomest nataka niambie wanasayansi wapi wenye wamejitokeza hapa Kenya Makonia kwamba hiyo usayansi mnataka kutuletea msitusambazie kwa internet. Maana watoto wetu sasa watashindwa kuconcentrate shule, wataanza kuconcentrate wajue ndovu huwa inapata nyege namna gani, si ndio? Wewe unataka mtoto wako asome ama unataka afunzwe na internet? Asome. Ndio. Sasa mkianza kutuambia GMO sijui inaleta nini, inaleta nini? Alafu wewe mwenyewe uko live na ugali, na ugali yenyewe ni ya GMO ni ya white, yenye imetolewa ng'ambo. Wewe unatuambia nini? Hakuna. Unaweza tuambia mambo na ugali na wewe mwenyewe hata ulimi? Unaweza tuambie mchele imepanda na wewe mwenyewe uwezi ingia kwa maji ulime? Unaweza tuambie sukari imepanda na wewe mwenyewe shamba yako umepanda vitunguu, umepanda maua? Mwingine anajenga kanyumba kadogo kwa shamba yake. Shamba yake ni ndogo, kanyumba ameweka kadogo. Ataweka wapi space ya mahindi? Ataweka wapi space ya mahindi? Sasa msitudanganye bwana. Hizo porojo msituletee bwana. Ukitaka kulalamika kuhusu ushuru, make sure pia wewe mwenyewe unafanya kazi. Ndio ulalamike ushuru yenye umekatwa. Wewe hujakatwa ushuru. Wewe unalalamika kuhusu ushuru. Wewe unashinda kwa uwanja kutoka saa 7 mpaka saa 2 usiku. Unataka utuambie venye unga imepanda.
hiyo masaa unaharibu kushinda kwa uwanja, si ufanye kazi bwana. Ndugu yangu fanya kazi bwana. Eh, Okanga, tafuteni kazi ya kufanya bwana. Si ndio? Fanyeni kazi ya kukoach watu, watoto kwa hiyo uwanja yenye mmesimama. In fact we are going to sue you kwa sababu uwanja ya wanafunzi mmeifanya kamati ya kupanga vitu ambapo vitu ambazo hazieleweki, si ni kweli? Hiyo uwanja sinafaa ichezea wao shule. Wanafunzi wacheze. Sasa kama wanaume wameenda kusimamisha pale, unafikiri wanafunzi watachezea wapi? Kwa hivyo sisi na wanafunzi wote tutagoma na tuseme hiyo uwanja ifungwe kwa sababu ni ya wanafunzi, si ya siasa za utani na matusi kwa rais wetu wa nchi ya Kenya, si ni kweli? Asante. Tetezi namba 3. Ati Ruto, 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 Ruto. Alafu kuna mse mwingine wetu mzito sana anaitwa ati Rigiji. Bende Rigiji, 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 Rigiji. Alafu kuna mse wetu mwingine pia bado watatu anaitwa Governor Sakaja. Bende Sakaja, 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 Sakaja. Asanteni sana. Alafu tusisahau, tusisahau huyu, kuna MP wetu hapa kwa ground. Bado ametulinda. Anaitwa Major Donk. Twende Major Donk, Major Donk, Major Donk, Major Donk. Asanteni sana. Asanteni sana. Watetezi wa serikali oye. Watetezi wa serikali oye. Leo niko na furaha na niko na furaha tele. In fact, hawa watu wa Jakaranda tunajua hawa wako kwa nyumba wanalia, wanatoa machozi. Wanalia. Kwa sababu watetezo serikali, mliona ile kitu ilifanyika jana? Mliona. Ile kitu ilifanyika jana ilikuwa kitu ingine, watu wa Azimio waliumia sana. Sana. Watu wa Azimio walishtuka. Walishtuka. In fact, hadi wakasema sasa Ruto walete GMO kule. Leta. Kwa sababu wamesalimiana tu na baba. Na wakatoa meno wote. Hapo sawa. Ama kulikuwa na mtu alikuwa amekasirika pale. Hakuna. Baba alismile mpaka tukaona meno ile ya mwisho. Kwa sababu alisalimia mtu ametamani kusalimia sana. Si ni kweli? Na mimi nashukuru sana bwana honorable Dr. William Samoei Ruto. Kwa sababu Dr. William Samoei Ruto ni mtu anatumia akili, si ni kweli? Na ni mtu anajua kuchora vitu zake. Alituambia anajua venye atamaliza maandamano. Hii maandamano si inafifia? Inafifia. Maandamano si inafifia? Inafifia. Na inafifia kama Azimio. Venye Azimio ilizimia, si ndio? Si ni kweli? Kwa hivyo maandamano inafifia, Azimio inazimia. Inazimia. Inabaki chama ni moja. Chama ni ngapi? Moja. Chama ni ngapi? Moja. Na chama ni Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. UDA. Si ni kweli? Kenya ngapi? Moja. Kenya ngapi? Moja. Eh, ukisema moja unamaliza umoja. Kenya ngapi? Moja. Asanteni sana. Alafu tunarudi kwa Nuru Okanga. Nuru Okanga, 1 hour, kimbi kimbi, AK-47, ukiwa na huyo kijana mwingine mwenye anajisifu ati yeye ndio president wa vijana. Gaucho. Ni mavitu hapa anaongea mtetezi mkuu wa serikali, na nawatumia message nikiwaambia ya kwamba raundi hii, raundi hii safari vijana kwa hii safari wamechanuka, si ni kweli? Vijana si wamechanuka? Wamechanuka. Ile maneno ya kutu